Na mimi ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kavumu, wazalendo waingia na kuondoka na silaha ndani ya Kavumu. Kinshasa, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC la kanusha na kupinga tangazo la M23 Alliance of Congo pamoja na RDF. Goma, bado moto utaendelea. Kitendo cha Kabila kuingia Goma, wazalendo lazima wataendelea kuwasha moto ndani ya mji wa Goma. Na mkioni tarehe 14 za mwezi wa 4 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka kwamba operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tupia namba ambayo kuna kwa screen yako hapo kwa ajili ya kuungana na Baraka One TV. Usikose pia kutembelea Baraka One TV channel 2 ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwanza tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini. Kavumu, wazalendo waingia na kuondoka na silaha ndani ya Kavumu. Siku za hivi karibuni jeshi la ulinzi la taifa waza wanaendelea kuwapiga magaidi wa M23 Alliance of Congo pamoja na RDF. Hiyo tarehe 13 za mwezi wa 4 2025 ilikuwa ni siku mbaya kwa magaidi wa M23 Alliance of Congo ndani ya Kavumu, baada ya waza kuingia Kavumu na kuwapiga M23 na baadaye kujiondoa baada ya kuchukua silaha walizokuwa nazo aja ndani ya Kavumu. Kavumu libéré, juste 10 heures, Kavumu libéré. Kurompwe ya Kavumu, mwingine yetu tushaikamata, njoi rompwe hii. Aone bakubwa na bikose vyote hivi. Rompwe ngamba ya aeroporo kule. Hapa kuni rompwe. Balikuwa na wazatu hatoshimama tena hapa. Njoo hivi leo. Njoo hapa tuko na bamaster, Wow! Ebane. Mapigano hayo ambayo yalichukua masaa kadhaa baada ya vikosi vingine kutoka Rwanda ambavyo vilikuja na boti kwa ajili ya kuja kuwasaidia magaidi wa M23 ambao walionekana kuzidiwa nguvu maeneo ya Kavumu. Mengi na zaidi, huyu hapa mwandishi wetu kutoka maeneo ya Kavumu. Na mapambano kati ya wa Rugaruga M23 yani AFC inaendelea leo kwenye uwanja wa ndege huko Kavumu. Ilikuwa ni mwendo wa saa 7 ama 13 hadi saa 10 ama 16. Ilikuwa wakati wa wazalendo walishambulia wale wa Rugaruga wenye kukaa kwenye uwanja wa ndege, na kwa kweli tuseme waliwapiga na kuwaonyorosha kama vile mustari kwenye kiwanja. Waliwachechebuka na kuwasambaza kama vile maandiko yanasema, adui atakuja kwa njia moja lakini Wakristo watamsambaza kwa njia 7. Ndivyo walisambaziwa nao kama vile mapepo. Tuseme ya kwamba mwendo na nia ya wazalendo ilikuwa kufika ili wachukue munition na maarme
za Warugaruga ili wapate kujipanga mo vizuri, na walifaulu kuzichukua na wakazipeleka. Ndivyo walikimbia na kuita huko Rwanda wakusema ya kwamba wawajie msaada. Kwa kweli na misaada ilitokea huko Rwanda, ili kuonekana kuwa makano rapidi zinaleta misaada kutoka Rwanda na kujielekeza huko Kavumu kwenda kufanya renforcement ya wenzao wenye walikuwa kimekwisha kupigwa, lakini walifika walikutana wazalendo wamekwisha kujiretire ama kurudia kwenye eneo yao kwenda kujipanga vizuri. Hawakufanyikiwa tena kwa vita, lakini Wakongo mani walifanikiwa kuchukua kila kinachoitwa arme ama minisio ya Warugaruga, walizipeleka kwenye nafasi na kwa faida ya wananchi wa Kongo. Hatutakosa kushukuru Wakongomani zaidi wazalendo kwa kazi ambao wako wanafanya siku hizi, na tuendelee kusema ya kwamba na Nyangezi nako walichorangana hadi mwisho, walioneshana kia mtema kuni. Watoto walifanya kazi kama vile pasavyo, tukihakikisha ya kwamba huku na huku michezo imesikilikana ni vitamu sana, na walichukua nao vingine vyombo huko, walichukua makartoshi na maarme ambazo zilikuwa zinapelekwa na Warugaruga. Maheshe na foka maki walizichukua huko Nyangezi, kushuka ngambo ya Butuza yote bali bachoranga na kuwaonesha cha mtema koni. Ni kusema ya kwamba Wakongomani wamekwisha kusirika pamoja na wazalendo, wamesirika na kuwaonesha ya kwamba hawako kitu, na ahadi imeonekana, imehaidiwa ya kwamba Bukavu ndio itaonekana kuwa finali. Nikiripoti kwa niaba ya Baraka One TV kwa mji wa Bukavu, asante. Na baada ya matukio yote hayo ambayo yalikuwa yaendelea ndani ya Kavumu, na moja kwa moja tuingie huko nchini huko jijini Kinshasa, ambako jeshi la taifa la FARDC la kanusha kupinga tangazo la M23 la SWIFT Congo pamoja na RDF. Baada ya magaidi wa M23 la SWIFT Congo na RDF kutoa tangazo, huku wakilishutumu jeshi la FARDC kuungana na vikosi vya wazawaza pamoja na SAMI DRC kwa ajili ya kushambulia maeneo ambayo yanachukuliwa na magaidi wa M23, jeshi la taifa FARDC limeweza kutoa tangazo rasmi na kupinga maneno yaliyotoka ndani ya tangazo hilo la magaidi, huku wakijaribu kufafanua kwamba jeshi la FARDC wala halijahusika na shambulizi lolote dhidi ya magaidi wa M23. Msemaji wa jeshi hilo kutoka ndani ya jiji la Kinshasa ameweza kuilaumu M23, na huku wakionyesha kwamba ni mipango ya kijinga, mipango ambayo wanafanya kwa ajili ya kujaribu kuchafua FARDC na pia kujaribu kuyumbisha hali ya usalama ambayo iko inazidi kutafutwa na mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuleta usalama wa kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, huyu hapa msemaji wa jeshi la FARDC kutoka ndani ya mji wa Kinshasa. Un communiqué infondé et dépourvu de toute logique a été rendu public par l'AFC M23 soutenu par le Rwanda. Cette communication accuse les forces armées de la République démocratique du Congo d'avoir monté la nuit du 11 au 12 avril 2025 une attaque contre la ville de Goma. À ce sujet, les forces armées de la République démocratique du Congo tiennent à donner des précisions objectivement vérifiables suivantes à l'opinion nationale et internationale. 1. Au nord de la province, leur première position se trouve à plus de 300 km de la ville de Goma, dans le territoire de Lubero, au grand nord de cette province. 2. À l'ouest de Goma, les forces armées de la République démocratique du Congo sont en pleine défensive dans le territoire de Walikale. Au sud de Goma,
Les premières positions des FARDC sont à des centaines de kilomètres de la ville de Bukavu, dans les territoires de Mwenga, Uvira, Fizi et Chabunda. Le communiqué de l'AFC M23, taillé de toutes pièces, est en réalité un scénario sciemment monté, non seulement pour camoufler et justifier les tueries quotidiennes des civils dans la ville de Goma, mais aussi et surtout pour manipuler l'opinion et également satisfaire leurs appétits criminels. C'est une manœuvre dilatoire concoctée pour tenter de faire capoter toutes les initiatives de paix en cours. Les forces armées de la République démocratique du Congo, tout en demeurant vigilantes et respectueuses des droits de la guerre, restent attachées aux engagements souscrits par la haute hiérarchie pour le retour d'une paix définitive dans l'est de la République démocratique du Congo et dans la sous-région. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Kinshasa, bado unaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unafuata matangazo yetu kutoka nchini Marekani, kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka Europe, Central pamoja na East Africa, DRC na mikoa yote inazidi kupatikana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ejide Kizenga Tembele, King Selemani kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tu upande huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako bado moto utaendelea ndani ya jiji la Goma. Kitendo cha kuingia Joseph Kabila Goma, lazima wazalendo wataendelea kukiwasha. Waza bado wataendelea kuwasha moto ndani ya mji wa Goma. Kitendo cha ujio wa aliyekuwa rais wa DRC Bwana Hippolyte Kanambe Joseph Kabila, bado Goma itazidi kuwanja moto kutoka kwa wazalendo. Hayo ni matamshi na maneno ya wachambuzi mbalimbali wa masuala ya siasa, wakizungumzia kuhusiana na hali ambayo itazidi kuwa ndani ya jiji la Goma. Kitendo cha Joseph Kabila kuonekana na kusikika na kusemekana kwamba atakuwa yuko ndani ya jiji la Goma, hakiwezi kuacha jiji la Goma katika usalama. Hivyo wazalendo kila wakati watajaribu kuvamia ndani ya jiji la Goma ili kuona kama kweli wanaweza kumkamata Bwana Joseph Kabila Kabange. Goma kulikuwa mchaka ya wazalendo na M23. Basi bandugu zetu benye wako Goma bako mshida tu, bako mshida, na bashikaze waombe Mungu asimame kuwafunika. Niko nazoea kubaita na mimi nawaambia kama bado vita haija kuwa Goma, njoo naenda kuwa Goma. Kabila kuonekana Goma sio amani ya watu wa Goma, ni kifo cha watu wa Goma. Sababu haiwezekani mwenye alikuwa rais akimbie kapitala aenda ajifiche kwa rebele. Yani anaonyesha kama yeye kwanza ni rebel, yeye ndio anasutenire rebellion, ndio maana alikimbilia kwenye batu yake wako, lakini mwisho wake ndio huu unakuja sasa. Sababu wakongomani balishamuona na balishamjua, atafanye namna gani Kongo hayo hatapata nafasi Mkongo. Mwisho ni kupotea tu, swata kufe, swata potelee mapeizi mngine. Sababu wazungu wanapendaka watu kama wale, njo wenye wanaenda kuweka kusudi wakuwe wanawatumikisha.
anaweza kukimbilia mapeye sawa France, sawa Amerika, sawa fasi zingine, na wanamuweka tu, wanamuhifadhi kusudi watumikishake wakati mwingine. Lakini Mkongo Kabila hana force tena ya kukamata bunduki asema atatawala Wakongomani. Haipo. Ile ni ndoto ya bubu papa, haiko kabisa. Tunasi tu bazalendo basimame, basimame, basimame. Goma baigombowe, Bukavu baigombowe, fasi zote zenye zinashikwa na M23 babapige kweli kweli, babaondoe, babatoshe kwenye udongo wetu wa Kongo. Tuna haja tusikie Kongo yote imekomolewa. Tuko kumagoti kuomba Mungu. Hatutaki tutawaliwe na watu wa nje. No. Hatutaki kabisa. Tunataka Kongo itawaliwe na Wakongomani, na si hata tuko nje ya Kongo tukue tunasikia kama rais ni Mkongomani. Guvernema yetu ya Kongo inatawaliwa na Wakongomani. Ile ndio tuko tunaomba Mungu atusaidie. Sio etranger kuya na kujiingiza. No. Mungu atusaidie kabisa, atutimizie hayo. Kabila atalumia, atakufa bien, sababu ni iko sawa, balishamtia pepo ya kutokusikia na kutokuelewa. Kama angelikuwa mtu mzima angelisikia kila Mkongomani gisi iko anamsemea, anasema kumbe walishajua kama niko mtu mbaya, acha nijirekebishe, nijitafutia amani. Hizi pesa zenye niliiba mlinchi ya Kongo ni kule hii kwa amani. Ndio vile angelifanya kama angelikuwa na akili, lakini kwa sababu ni kiwerewere, hana ufahamu, hana akili ya kimutu, ni nyama ya pori, ni kama dubu, lakini atakufa. Hata dubu banamuwaka kumishale, simba banaiwaka, atana jikamata engambe, atakufa tu, mwendre geste, atalala chini. Ndio hivyo. Tunashukuru Papa Rajabu, vraiment Mungu akubariki kupeperusha habari. Na bado kabisa. Bazalendo basilale usingizi, vraiment tusikie Bukavu nayo imekombolewa, tusikie Kavumo haiko mikono yao, tusikie mavijiji yote imeshikwa pale. Tunasikia mioyo yetu inapona, vidonda vinapunguka. Asante sana, ubarikiwe sana, na Mungu akulinde usiku wa leo pamoja na mama na watoto. Asante. Na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi ya leo. Asante kwa wote ambao mnazidi kuangalia Baraka1 TV, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu. Tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 kwa taarifa zingine zaidi kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.